ruqya kuna aina mbili aina ya kisheria na aina ya shirka kuna sharti tatu ambazo ikitimizwa hiyo ruqya inakuwa ruqya ya kisheria na kama sharti moja miongoni mwa hizi sharti haijatimizwa inatoka kwa ruqya ya kisheria inakuwa ruqya ya kishirka na kutokamana na hii utajua mganga ni nani miongoni mwa sharti ya ruqya ya kisheria ni إيوا ميتوكامانا قرآن أو سنة أو جينا ذا الله سبحانه وتعالى كما ندعو كاتيكا قرآن أنا صوم سورة الفاتحة. لكاتيكا سنة أنا سما أوذ بكلمات الله التامات. لكاتيكا جينا نسيفا الله يا حي يا قيوم اكشف ما نزل بي أو بأخي. شرط أبيليني إيوا كتك نينو معلوم أم باي إنا يفهميكا. ama kama anasoma na maneno ambaye haifamiki au sauti yake haisikiki unamwambia nataka kuskia ile maneno unasema anasema mimi ni shekh la sema hata kama wewe ni nani nataka kuskia ile kitu unasema ruqya iwe katika lugha ya kiarabu hakuna ruqya ispokuwa iwe katika lugha ya kiarabu ispokuwa kama ni dua unaweza omba na lugha yako kwa sharti usigauze maana ya ya allah unasema ya hayu alafu unaomba na lugha yako pia unasema ya Allah alafu unaomba na yako sharti yatatu awe na imani ya kuwa ruqya ni sababu tu na anaeleta khair na anaizuia shar ni allah hizi sharti kama moja haitakuwa basi inatoka ruqya ya kisheria kuwa ruqya ya, ya kishirka shida ambaye tuko nayo ni mtu kujidhililisha mbele ya watu mtu anakuja kwa shekh anasema shekh mimi mgonjwa taaban niko na sihir watoto wagonjwa shekh atasema sawa nitakuombea upone la haiwezekani unamwambia sikiza mimi na wewe sote tunamtegemea allah niombee mimi na mimi nitakuombea najusomee ruqya wewe binafsi Şeyh bin binbaz mtu alimpigia simu akamwambia ndugu yangu ni mgonjwa nataka umsomee quran Şeyh bin binba akasema nyinyi wenyewe msomeni kijana akasema tumemsomea lakini hajapona shekh Baz akasema someni atapona insha allah kijana akasema hatujahifadhi quran Shaykh bin Baz akasema umehifadhi suratul fatiha kijana akasema naam Shaykh bin Baz akasema someni suratu Fatiha atapona insha allah Enyi ndugu zangu hatujawahi sikia ya kuwa shekh binbaz au shekh ibn uthaimin wamekaa mahali wakafungua mahali ya kusomea watu quran je hii inamaanisha zama zao hakuna mtu aliyekuwa mgonjwa au aliyekuwa na nasehr hapana ilikuwa lakini hao walikuwa wanataka watu wamtegemee allah na wa hawakuwa wanataka kufungulia watu hii mlango ya shar kwa hivyo hii inaweza kuwa shirk asghar au akbar au inaweza kuwa miongoni mwa madhambi kubwa inategemea na mtu lakini kama mtu hana itikadi yeyote نحجوي انا اليميشا كما فيلم <applause> متمه صلى الله عليه وسلم اليميشا واتو